Salve Samuel Canal. Não fica com o Maurício, problemas a conexão que sozinho. Cintia. Vou lá demais, eu não vou receber não, o Rambabo. Já eu te custo de África. Tchau, tchau, buenas tardes. Thank you.
ممكن تكون الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه حي على الصلاه حي على الفلاح حي على الفلاح الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله سيد صلى الله عليه وسلم الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه حي على الفلاح قاد قامت الخير قاد قامت الخير الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله لا اله الا الله وعلى السلام راهم سيدا ربا راهو زاردو اه ونزا بابي بارا اه Sarwasuli, ma bibi harus, arma daje tukufu. Yenge amunao emudiru jimla, mizimwa sa masulisha hodahunia, hajangaria binti harus wahi mama nasila wu aminamtunga. Yenge amunao namna zirongo, zirengwa, zirengwa hashe una shaulila. Samani, samani, samani. Kuanza uze, basi baada zema na oyamba oyima buku,
chalezina ofisiye selatman uyimji wamzemra bilamboshezi amzemba mboshezi woyi mwana mwana mshomo hadithi ufa woyi mwana ya mahamdu asman wono baba wa selatman Gugungano ni amano ya mshangama handaruni. Mshangama handaruni. Uonde mjomba wa mashuli mzee. Uloda honi. Karifikirio. Kenda huelo kamili. Mshangama handaruni. Ene kina wajivao ni wajivao. Ya kweka bile nyapangambu sitena. Kakao mwana mwana mshu wa sima na msashiwa. Mwadunga. O baba wadunga wala waini. Kapo Ibrahima Ali Baja. Shaina sima kima gamba peti. Wende kabila mze jumahali. Yaza wana harusi. Wati pia. Mungu harisini mga uji shai hamba. Na mkumbu ya aruma. Walwa mzimizi lola honi Ekaoka jamura ozimizili Kwa manao Shawwa mnumao kwa manu Ekezi hozi mmula awitosha Bada ze kabila za kibaba hizo Walole kabila roha gaya Mwanuza mze haji sammasi Na mze mwanda hao Nwana wanashwa hao hila amada Nwa wadunga, shawa wa nishuwa ya baba, walu haji. Kwa ahamada mnemma. Nerezi hoza kijombazi lola huliho. Tao, tao. Mwata hili. Tao. Mnemma tao. Shawa nde vazima wana aliwa Yusufa. Ikiwada namileka ya tenu ya azala. Harengezo wana wana shawahi, ya ukamfuwa haya. Abanga Ahmad ibn Umar matsayna waisuko wa wafaula huniyo shaida huwa wale hansiza ajali abdala aisema mbali hata ndiye hapo yeye wana mduru misio dauni hawa ajali abdala aisema hatari depite Ndena wana nashwa hali. Kasi wana wanungona asha kwa jana wana mbija. Mbakangajori sawari za ho vungula, watuli vungula, marikonsi hata nisi mdona makamu jeli mdona. Shama bwanu wa hili oda honi. Mzala taro. Mbabu Abdalabdu Hassan. Kwa hemba Abdalabu. Mbabu. Tao, tao. Dekteri nili wadi. Ono waza yembiwilo da honi hiko Ilo zingu yone mwandu la kumbaba Mreje ina bioka Nakumana oda honi hapa kwa yansiye Kwa nabu faiswali nabu peti Nwa wadunga Nalao fede uwa nsifu mwana mwamba ukawazi ya wadana kuhula uwa watoshi Shanga buwe mwana hatu Yari lola imana. Yari lola imana mungu. Lati bukule nga bozila laki mga shi bukule yu kimanga. Mtumwe kimanga. Shamsudini. Wanaloda huni ho Shamsudini. Nezi pia ziloda huni ho wana. Mamjua kilo wana nyani. Rambe ukaya, rirumi wa wajivao. Ukaya rumi wa mbuna wa mweba. Na mwati ya islamu. Uwawu yabu. Mwati islamu. Ishe mboka. Ongo wana wa mzee mweba mbalia. Mzee tashi. Na mzio ya abu nsile memdawa wangu wangu rako jenu. Ya mwati ya jenu ya wangu. Rambi wa jirumambi ya nukawama wa nwanuwe wa nwanuwe la zizi haku. Shawa harari. Ozi siyo je. Mbaba lanjizi, yeye shumtake wa zima lanjizi.
abange ndola inikubaliyo ininjizi boda boda ndola nifanishia milanansi iruhusu siaka juma marmarpoya jirauleo nimbali ya sine ngazi jangiura mlimungu yirumambiyo nukaya lahahe ikamwabi abangere gam timizi na mbukaya wari ruma na watu kurban ribeha balu pujana ibazija chasi balu kuyaran zan mape ribeha ujari hose mililelo chasi le maji ya bahoni mbunyara chana mape warinika Mungu ngati yarangu wanikarazi majana marandaru yaje samindu wanikarazi majana marandaru na ngombe tano chama cha shimo na moke mwanzo kodi kurani leo ya 50 franc komori wanikarazi majana komori Razim, ajar kurami dia di sana jauh. Di mana kau meram? Di mana jisam jual jisam sambil. Ya kau orang gezeki ya ba? Si Basija, Razim, Shirin, jasa bersama. Kamu tu bisa bersih. Kita sini, mula kamu mula kamu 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 mula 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 kamu bersih bersih. Lepas film mana lewe? Kamu mula uli. Mula kamu suka suko. Ia pernah mesti jua. Abang kita ni jauh pergi rambar mandi ni. Bapa lama mana mihan tu bapa buah he ma papi selana. Siangga umat maciro. Istihaq dijawab assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد سيد الأمين وعلى آله وصحبه أما بعد وزي وتكوفو وهيغا زجا وزالينجو عدنا ميلا هزيد الجزائر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Linda ulanya shuhezi Walimisa banu ni mwanje duka ya Mbushiri ya ni mjombema uda honi ilasi ya kajuma Randali walo Mkira ndonga mjombo wa suliha salame shaw wala Linda ulanya shuhezi Kusikwale ungo unabora Ngaona uzade, ngaharu mafuraha. Hemi ya diwani kiwaneleda hula dahaka yao nuzala hata ramdawa. Wanika miyade na mnainu, ngaona mongwa zionawa. Leda hula nyashuhezi. Kwa jajita, kwa tujista, wala kwa na ujita. Awawa apalisa ukanda hagaya waha nda orenda. Mwenge kwezi watukufu. Simiswaba anu nefe yinu. Nefe yinu idale uwa dada. Haile da ulanyashu hezi. Nanu wajomba. Amjuzi nusa ni wasomehe namna hao, aukeka nja wasoma Yudaya Kwezi watu kufu Simiswa vanu ni mwana na mtuku ufu no tablo Mvuna mweva
yongu na mithoi ndi namba ya handa mdada arumede daula na shwe mbuna mweba woi hadali wakili mze wahe mze mweba mdalia wakili almarhumu msunga mdalia mdada wa binti laharu mbuna mweba ngenu wananya wadungwa ni mtukufu tanshikuwa mbakara hali wajahu wadungwa nema nama mfome wangu mtukufu notablo ali ahmada wa msoma ukausu ambaka wila meti mgonu mwata boda honi wajahu nema nama mtukufu notablo avuka saidi wa mmadi Wadunga ni mwana ma mwanzo wangu mtukufu notablo mwabila habu wahali Tukufu shughuli buzi. Shughuli buzi mgonuwa taweda hulungu. Wajahu ngabu manama Umar Kasim. Mgonuwa taweda hulungu. Saidu Halidi. Mkao mgwesha mwesha mwesha maure. Mgonuwa taweda hulungu. Muhammad El Haddad. El Badawi. Afwa. Mgonuwa taweda. Hamdani Sujai. Mgonuwa taba waluda ulumu. Mumusa Yusufa. Mustadrani. Ni shmeju wangu mkuku ufure ni wa shadani. Wawo nana batina ujuwaza na seri mkuba. Wawudu wa baba waluda ulumu. Hamu isu ulimzeye. Gramu tablo mitre mnumu mbise. Ndi leko mvule ulo harumale ila hoje garenda wa harumu wa jomba wachende yelo ane mwana na mtu kufuno sabu maji sedi islamu haismu ya boka eh ndiwe tari mwende na mwende imana na oifozi watu kufua ngazija ndiye tela rusi kwa isi akajumwa Hakana mwana mwana hewa para mwadi mchunga, mwezi mwudungu hewa mlazi baba nukutu. Haka duniani, dayo ni mwana anya mwadi sili silamu. Wadunga na hata zile razamu iso, wodo mwiso. Mungu ni mwele shadi haka ulipara amba kaya yi mwana mewe, kujua zimu jika hangu ni mwana mchua hangu. Nikalima hilo, mwana mwadi sili silamu hachafundo. Kajali luwaza hata hizi hundava haa. Hebo nge, wedi manama wakilema mananya, nge mbaba swafil awal. Haya, anaswan mjomba, ade mjomba. Hadungwa, ni manama mtukufu suja yomuri, haismu ya zambla, kumumua jomba waloda unihunu. Jamari Yusufu, Chuo. Wa jomba waloba. Shakira Mtsunga. Shukura Mtsunga. Babu Shakira. Babu Shakira Yusufu. Babu Shukura. Ah, Shakira Yusufu. Nashukuru. Chuo. Nashukura wa Mtsunga jao. Jao, kwa jao. Waja, waja. Ni mwana ama ayumana hangu takidini wa Taufik. Na mjia mjia jomba. Takidini so. Amwiso Asadi Saidi Kuwa Tambudi. Olu wa jomba walo harumeli daula nyashuhezi wa katolo unu. Kondu wawa ni misavano na ndio kaya wa urenge kondu menjema. Kondu wawo. Nani zo wajani zo dahuni unu wa rengu wa shonda ni hawa wa sona shonga. Isiakaju mahali ya jo dahuni unu kana uroha. Aukaha jama afaka harumele daulanya shuhi.
Arende ha mwenje unawirisha ile dahola nyasho hizi kwezi watu kufa hizi. Ajamfa mwe down wonu abangu dopara mwe daho. Kwezi watu kufa. Wandu wanaovu mbana nonsi pia. Wanandia na mesela kuma nyokaya. Marahada menji. Ezenje mauzi fanya onda oneleda hulada hagaya. Ya shwezi kwa noshi ndo ziliba. Shangwa tojodo zama davale mwananyasi agiba. Ngongo duwa. Yokaze fami zinuzo mbili. Zike hawema. Hauka mnyezi kumajeli yesi akajuma hali. Ajaru mwele daulanya shuhezi, hawanti za malezi, hawati za mmea, hawati za nzaya. Habungi abuze famizi nzo mbili, zioti famiza umana, zoro famiza nyanzo. Okawe ya ruhande hula maudu, emana ujwenda hula, maudu emanaja hula, juandu ajine weza daraka, mjuhu mjuhu achine daraka hiyo. Wezi watukofu wa henga zija. Marungodu wa Nefati hajoto lewao vano insha Allah wa ta'ala. Nyezi mungu ya barikisheye ndola inu. Nyezi mungu ya rende hindu. Nanu wanawaza alwa. Nyezi mungu wa tenangaraka. Waje wadufa nyezi mungu wa jine insha Allah wa ta'ala. Amiso izole zenungu na rumwa nyeza mevangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alaikum salamu. Fati hajito lewao. Kwa lewao huwa tukufunye daholimu. Nengazija. Wamangana kewa haisi rumema na kumangaura hao. Kamu toa ni mungi wao. Kushia mada huze mtu wa hivyo fulani. Yoki mpata. Salamu. Amina. Sajeni. Mbaju. Madasa. Wela. Uzio. Vovoni, toi. Elenji. Uambude. Mkazi ya Rwanda. Marai. Manza. Toi. Mkesham. Toi. Badana ji. Irem kwa mininga. Wemani. Mzee Said.
Mwodi omwe nduwa hele da ulanyashu hezi wa shinga wahenda Longe gata usama hae keto kaya Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Wahe babu kawundu wa salami hawa Kawundu wa jiji lanza seleo Kawundu dezem kapitali harumemi tsami hudu Warambi yare shukurie Mungu handani Mishukurie Omji wanzahuze Mungu kufu wahao Nukchengwe wahao Mwada na mila wahao Mishukurie Obaba wa Zema funa Na sedatu mani Watsangani haleo Wamba Shiwara shakiada na mila Watu na ukayanza uzemada maonde kapitali Kwa jumka ya naone babu watoshe Wafanyada na Sha wazunguse komori wapara wakumori wajenza uzeleo Ili hauja washuhulie za njemaza hao Nutukufu wa hao Nelejemea la kiada na milala hao Uamba mwa hudurisha we komori jimla Ili waje wakimashahidi Waone majembe ya ya hawa ikawo Ujare mago chasi wa remebo mtanao ya remebo Haba ngeo wangazi ijano wakomo rikawo Watsangani hawarumane jijila zauzileo Wawarambi ya ukaya rishukurie mguha ndani Rishukurie mavu nana sedatu mani Neshi warasha hawa wa shamba Uwaru ni wakara wakomo ri wajawaju Uone sasho Wawonesa nene jembia na kianda na mila Wawonesa nezi tando zitukufu za kianda za hawa Abunge wabusha marahaba wa shukuria Wasalamu alaikum warahmatullahi Mahatari wa shiwa mboka Lega hulo kambara usku zomyo kambusa Wapwa za kambi hulu da hori Kumbuna mwete mbamo hiyo ya hongyo nanyi Oh, dikwa rengi no? Hara unu I'm happy. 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 I'm happy.
Manessa no Cana, Mangazija, Wasawamba is a Hau, Ranzi Famia, Bona Harus, Wambisha Behun, Wajau, Wabi Harus, Washkuru, Abashi Marahaba, Gabasainu, Nobana Harus, Asagi Batsiman, Waziwai, Mojumba Hai, Hawansi Pian Wanzan, Obano, Hauringi Mapicha, Amahabasa and Sangelia, who will become Wajan Rimas, shooting Bizawa Basai. Yamunao, the Jimla, Mojanoa, Mansanua, him who were head of the Commodore Telecom, Rio Zahmada, alias Slajel, Ivan, and one which I'm Sami will move from Italy. Sasiba, how do you move the Jimla? Why are you going to lodge? Give a major directrice, Siwa, Ulioko Kwamoye, or Major Jau, what are the Kawa Shangira Biharus, Oban, even getting a Munaus and Roman Nakode Zarego Kaya, Wajau, no Abada, Sawanuba, Namaskiwan, Babasa Tadum Funameva, Nemzeva, no Tashik, Bakar, Lumbaba Mer, Obana Wansipia, Mingamuna, and Namako Mudir, Wembrikao, Mashal Bamizunam Zidia. Haukaya ingasicha kamili mbomzo hanjema na utukufu na malezi mema na tabia njema. Abo yotsi mashangaza sikuja leo ranguja na ngura leo kaya izeronga sibire namna leo kaya zinukao hazituma bula dima ya siparsi namna hiyo. Wajahu rikaribisha armazi miti azunu warubazima ni mundi rujimba ni miti la rusiwae uliyo Amina Msunga alias Manasila e direktrisi wajahu kukwa mwenye kajana dingoni helaba nukwe mundi rujimla ngeye ladima yake vazima nae ewe nga mwunao garimbu shiri yao ni Simarco Technology warumishi kamini nani Facebook FM maraba menji nantosa zinji na furaha inji wajahu e mudiru Ibadzima dena mbume wa mwanamhu ulio kwa Markasim ukao hangua rumwa umjitukufa kufasa rume mitsa mihuli ikao ndi alole mwanamhu wa binti la Rusi ulio na sila ewenge marhaba ewa ewenge Abasa inu, aba inu, kuna rambao, limpambe jao, limpambe au. Samani na zamri. Thank you.
ngalisi ngajana uduga banharu sina na pula yeki mbaba hainu ebenge ngamunao mashallah barakallah Magalisa, you're going to be a good one.